Yeah? Nisioe mimi. Naweza pata mzuri. Mm. Kuliko huyo. Ah, kona venye babuda, buda. Unamchezesha na wewe kama kisirani, mnacheza, mnacheza hivi mnachangamka. Kisirani. Pengine wewe uchezangi, wewe hata unajua kucheza ngumi yangu hapo. Nenda kwa mama tukate sawa. Sawa. Tuongea. Kwa mawe hapo acha ujinga. Chukua mawe. Chukua mawe bana, ni nini mbaya? Kwa nini unalipa mara mbili ukilipa moja? Na ile kitu naniletea nitakuwa na appreciate. Ni matoja kwa maana amesema ziende nyumbani, uache na mapenzi utoe kwa kazi bana. Nimebeba mawe 10 hapo ukiwa hapo, mambo ni mapenzi tu. Unataka kulipo hapo. Sasa ngapi? Sasa ni 2. 2 sika. Hello God, saidie mambo ikue 50. Sasa mama ndare mliongea naye. Kuhusu nini? Kuhusu zile boga. Ni kwambie ukikue ukikue. Bona. Sawa. Baby, nimekuletea zawadi. Mniletea zawadi? Mniletea nini? Galia nini nimekuletea? Surprise. Sasa niulize gani? Unaniletea kinguo kirefu hivi? Kinguo kirefu kama kia wa mama, unataka nikuwe kienyeji? Wezi ninunulia nguo za bei mzuri kama wa mama wengine. Nikienda chama wananiita kienyeji. Vile nimekunulia nguo smart babe. Hiyo si nguo. Sasa hiyo si nguo. Mimi sivangi manguo marefu hivyo. So atataki zawadi yangu babe. Unanikula kichwa. Sasa nakukula kichwa na ni zawadi nimekuletea babe. Usinikule kichwa mimi. Mtu anajuanga kenye bibi yake anatakanga. Wewe acha kukua hivyo. Mimi najitolea sana nikufurahishe. Na wewe unataka kufurahishwa. Kwa hivyo baby, baby! Yes? Kwa vipi? Unafanya nini, baby? Unawasha vyombo. Nimekuletea zawadi, baby. You get it? Hiyo ni yako. Nini, nini unaniletea? Sini yoga. Hii nakaa hivi? Kaa hivi. Sasa, babe. Hii ni nini, ndio nauliza? Hii ni nini unaniletea, surely? Sasa hakuna. Yaani mimi ni kwenye yoga tumwa ni. Chukua na huko. Najua hiyo ni pesa ngapi? Pesa hii ni ya pesa ngapi? Najua ni pesa ngapi? Hii ni ya pesa ngapi? Sure babe. Mimi naniletea wakati ya photo bob mimi. Photo bob sio pesa. Photo bob si pesa kwangu. Okay. Sawa, so, umenifanya hivyo? Aje? Sawa tu. Na hizo nguo ni wewe unafua. Kwanza hiyo roho. Come in. Wa kunje kuna baridi. Kuna baridi sana. Sasa. Hi five, habari ya Moscow. Poa sana. Nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. What? Mekuja? Eh. Karibu na mimi niko tu hapa. Eh.
kutulia tu kwa nyumba. Nimesema nikutembelee juu nimekukawia. Mhm. Kuna ubaya wewe uko aje huko nje? Hata mimi niko poa kabisa. Mhm. Niko hustle tu. Ah, hiyo ni poa. Mimi najikalianga tu hapa kwa nyumba. Hey, I see. Mhm. Bado baraka vanga kazi gani? Bana kwa nini? Nimemuona. Nimemuona wapi? Na hapa nyuma akifanya? Ha. Jenga kuonyeshe. Kwani afanya kazi gani? Wae, aujui? Akona wanawake huko nje ama? He, hapana. He. Kazi ingine hapo. Mzito. He. Tenga kuone. Kuone. Acha nijitayarishe tuende. Harakisha. Sahi, sahi. Lazima tuende uone. He. Ufoma mshida kina kwa gani? Kila wakati aizi itaka kuna mtu amepumzika dakika moja na lazima utampata yeye ameketi masoda manini mafeki mafeki alafu alipangi alafu kulipa peta tu ndio mjengo iko hapa muda hii mjengo inalipa kwa sababu wale wanalipa vizuri sana sisi huku ni kwa nini maneno muda sasa huku 450 ni nini na kubeba hii mawe yote hii mchanga tumeekelea tumetoa kwa roli alafu uone hapa mtu ah yani roli akona ujinga sana alafu natafuta mtu nyinyi mnaendelea aje koko tafuta mtu usinipe advice bwana. Hii maisha ukavu kiangu mimi sitaki. Beta kama mtu atakaba nikipata hiyo 450 na kaletea 200 mimi nabaki na 150. Buda niki ni nini? Wewe. Ni nini? Nimesema mambo ya bibi nafasia wewe. Azin. Kwani bibiangu bibiangu kichwa mbaya. Buda na vetu naanga ukiwa role model mzuri wa marriage. Marriage gani? Marriage ikubariki vizuri? Nikujikaza bwanari. Kujikaza. Bibiangu hata shughulikanaji na mimi hata akataka kujua nafanya kazi. Na sinaona umeanza kunona unasema shughulikangi na wewe kiaje? Ati nanona. Eh, huko hivi last year. Oi kai. Buda, acha nikwambie. Naona unasema mambo ya bibi. Eh. Bibiangu amekuwa kitu mbaya. Yani hata nikimletea surprise anaona kama sifanyi kitu. Na kwani unamletea? Kwani unamletea? Kwani unamletea nini? Mimi nimemletea vitu mingi, nimemletea nini? Kama nini? Ngoja, naweza ku advise pia mimi, si lazima uniadvise. Naweza ku advise unamletea nini nione kama wewe ndio unaanguka mtihani. Vitu kama viatu, nguo, tabia. Si pengine unamletea nguo ya pesa mingi au tutakangi vitu ati nini? Hata simpeli kubwa. Boss, namletea pesa mingi. Pesa gani? Sina mulete nikienda naona ya wanchwani na mpereke. Hakuna dress. Sidiyo kadrile zama ya sobili diyo na mpereke, lakini nataka ya mazao. Na si mulete kiatu ya mtumba basi. Hata hiyo nimemulete kiatu. Yeah? Nisiyoe mimi. Neza pata mzuri. Kuliko hiyo. Kona venye buda. Una mchezesha na wewe kama kisirani, mnacheza hivi mnachangamka. Kisirani. Pengine wewe uchezangi wewe hata unajua kucheza na nani. Acha tufanye hivi. Kazi bana, niko vitu tafuta kazi nyingine. Eh? Kwa mtu tafuta kazi nyingine. Wewe usikiangi. Sasa hii ni kazi gani tunafanya hapa kama waenda wazimu? Sasa rafi mchanga tunahamisha na mpeleke. Tunaweza hadi tunahamisha. Kama hawe Babe, kwani unafanyanga kazi gani? Mimi nafanyanga hii kazi. Buda, mambo ya familia si urudisha kwa nyumba. Mama wewe nitungoja hapa. Kidogo tu boss, kidogo tu. Hata mimi ningekuja na wangu na kidogo tu. Kwani unataka niambie unafanyanga kazi ya mjengo? Sasa iko haja gani nikuambie? Si bora nakuja na pesa. Ungeniambia kitambo, ungeniambia unafanyanga kazi ya mjengo. Sasa sitaipata. Nikae nikijua. Si bora nakujanga na pesa, acha nikwambie babe. Naona ile zawadi nakuletanga. Zote zinatokanga hapa kwa hii kazi. Na hii ndio unakulanga. Naona kale kagongo nikuletea.
Hako nile zawadi nikuletea. Hii ni kazi tu ya hapa mjengo. Naweka pesa kidogo kidogo na afodi ya kukuletea zawadi, lakini wewe uonange. Mimi nakufanyanga mambo mazuri mazuri, lakini wewe uonange. Wewe unaonanga tu mimi nafanya tu kitu kidogo kidogo. Ni wanga nimejitolea yangu yote. Mbona na uniappreciate yangu be? Nasaidi na appreciate bwana wako. Unaona? Sasa kama saa hii venye niko, alafu majioni niende nioge uso na nivae kule tunguo kwa nyumba. Sasa wewe utaona tu mimi nimetoka kwa wanawake wengine. Sasa utafanya hivi pia. Mimi sina pesa. I wish to Mungu angenipatia bwana kama huyu mwenye anaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Sasa, wewe enda upite tutaongea sawa. Kwa maana nikipata hapa mimi nitafuta kazi. Sidney, sitakudharau. Sikona tu unafanya kazi ya mjengo. Nitaishi kukupenda. Sitawahi kudharau tena. Ile kitu unaniletea itakuwa na appreciate. Mima toja kama na mesema ziende nyumbani, uache na mapenzi utoe kwa kazi bana. Nimebeba mawe 10 hapo ukiwa hapo, mambo ni mapenzi tu. Unataka kulipo hapo. Hata mimi sitawahi kukudharau, nakupenda sana baby. Venye mimi nafanyanga, wanga nimejitolea sana. Penye nguvu yangu wanga imefika. Nenda kwa mama tupate sawa. Sawa. Chukua mawe bana, nini mbaya? Kwani unalipa mara mbili ukilipa moja?